kuialika sherehe sasa. Tunakualika sherehe sasa. Karibu kwa sababu tunaanza mkutano wetu. Yeah.
Hallelujah. Mbinguni, asante kwa sababu umekubali tena ndani ya magharibi hii tuweze kuonekana kwenye uwanja huu na zaidi sana katika eneo hili. Una mpango kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya taifa lako, kwa eneo hili. Si kwamba umetutuma hapa kuja kufanya mazingira, lakini ulikuwa unajua sababu gani tuingie mahali hapa. Hata mapenzi yako yafanyike. Tunaomba na kushukuru muweza wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mikono moja, sawa? Tunaanza na defense. Tunaanza na defense. Muangalie kizu taenda sawa. Defense. Moya! Unasikia? Kisa nyewe mtapiga makofi, sawa? Moja! Hapana, hamujaweza. Hamujaweza. Moja! Hapa niko bikenge, mlikuwa naweza masomo huko. Moja! Mumeweza? Ile ilikuwa repe sasa. Ile ilikuwa repe. Hapa basi kwa huduma 30% kuchike venefu. Moja! Mbili! Tatu! Ule gratu wa kosa na hawezake tu. Moja! Mbili! Tatu! Tatu! Mbili! Moja! Mungu wangu, utaniwea pale ukaanga hivi.
iko ngongoli voilà merci beaucoup kama iko wakati nasema tano tunapiga tano ya sita kama uko na miaka 20 unapiga makofi mara 20 sawa kama uko na miaka 30 unapiga makofi mara 30 ile ni kwa ajili ya kutukuza unaambia Mungu merci kwa kufika kwa hii miaka 20 yangu niko nayo kwa kufika kwa hii miaka 30 kwa kufika kwa hii miaka 3 yenye niko nayo sawa tunaanza moja mbili tatu ine tano tayarisha makofi sasa Chamusha makofi. Kama uko na miaka 20 unapiga mara 20. Kama uko na miaka 30 unapiga mara 30. Kama uko na miaka 20 ngapi tunapiga mara mara 20 ngapi sawa? Chamusha nyabusha makofi. Ade trois go. Sibanduke tena kwa sababu merci hatutaenda kwa moto sasa hatutabanduka leo haleluya sasa Thank you.
Wakati Adamu na Hawa walikula tunda lililo
Yes, sir.
Kata kusikia waimbaji wamehubiri
usicheze na neno la Bwana bali nyuma yake kuna fimbo usicheze na neno la Bwana ndugu nyuma yake kuna fimbo fimbo ya Bwana itakunyanyika we fimbo ya Bwana itakunyanyika pia fimbo ya Bwana itakufuatana we Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Merci. Merci beaucoup. Merci. Ela chagua mwimbaji tu mmoja kule. Chagua mwimbaji kile naye. Merci beaucoup. Pamotare. Pamotare. Pika kwanza ngunga pipi. Merci. Merci. Eh wabalanga tarata kule. And merci. Kama na kurata. Mshogea hivi. Mshogea waone wengine. Merci. Merci beaucoup. Mshogea hivi wengine bangali nyuma. Merci. Kia mule hapa. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Mungali mangapi ya? Merci. Mungali mangapi? Pamotare. Kuya tu, kuya. Enda ayo. Kuya ayo. Kuya, ayo na bukamata papa. Wawapi. Garzole. Merci beaucoup. Merci. Rere dani, kuya kamata franga. Mungali mupambi. Mungali kuya kak, kuya. Kuya kak. Inabakia tu mumoya, mil fra, tunaimba. Mil fra mumoya tu, drumere, pia munaimba bila drumu, sawa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Badi hamu adase. Hamu adase, badi. Badi hamu adase, eh? Ay, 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 ay. Mil fra tu, mil fra, drumere. Drumere. Drumere, iyo mungu, grana rata, badi. Basika mingi hivi, grana rata. Drumere na rata, vrema. Ah, iku wapi? Banana! Banana!
Thank you.
Adi Maestro, Adi Sakiba.